So watu wangu, African guitar. Kabla tujaenda kwa kucheza gitaa, kwanza kuna vitu kadhaa kidogo kidogo tunafaa tujue, kwa sababu ni introduction for the beginners, si ndio? Uko na gitaa, lakini na hii nashindanga nikirudia tu, uko na gitaa. Unaona vile nimezihanga kwa kuta, uko na gitaa. Wewe ni beginner, haujui lolote. You don't know anything. Hauna idea. Haujui utaanzia wapi, uende wapi. You don't know. Hujui hiyo. That is why nataka kufanya hii introduction. Kabla tujafika huko mbele, nataka kwanza kuna vitu kadhaa nataka ujue, ndio tufike huko mbele sasa kwa kucheza. Tukianza kucheza utakuwa una understand ni nini tunafanya, si ndio? Sasa African guitar, definition of African guitar kwa Kiswahili tutasema in simple terms. African guitar tunasemanga tu in simple terms ni mtindo wa gitaa ambao rhythm inatumika sana. Ni mtindo wa gitaa ama a style of guitar ambayo rhythm ndio inatumika sana kucheza hii African guitar. Sasa hiyo ndo African guitar. Iko na melody ya rhythm. Alright? Sasa umeshaelewa hapo, that is African guitar. So African guitar huwezi pata solo, huwezi pata kale kasolo, kasolo ka advanced kamoja moja hivyo. Si rahisi uipate hiyo sana. Hiyo maybe unaweza ipata kwa sukus sana huko. Sasa ingawaje tutafika huko mbele. Sasa African guitar inakuanga very unique. Hii solo huwezi ipata sana. The single note solo huwezi pata hapo. Solo hiyo moja moja huwezi pata hapo sana. Bado hiyo tuta explain huko mbele. So tumesema African guitar ni style ama mtindo wa gitaa ambayo ina rhythm ndio inatumikanga sana kucheza nayo. That is African guitar. Sasa alafu hii African guitar inakuwaga na subgenres zake. Iko na subgenres zake. Kuna genres zingine ziko ndani yake. Alafu hii African guitar inakuwa umbrella. So ndani yake kuna subgenres. Sasa hii African guitar inachezwa na subgenre ya kwanza ni 7, subgenre ya pili ni soukous, subgenre ya tatu ni rumba. Tumeelewana mpaka hapo? Hiyo ndo African guitar. Ukisikia African guitar ndio hiyo sasa, hiyo ndo African guitar. Bila hizi tatu hapo ndani, African guitar ni useless. Sawa? So hizi tatu, rumba, 7 na soukous. Sasa wewe uchague uko wapi? African guitar. Sasa nataka tuende, umeshajua hizo tatu. African guitar iko na subgenres tatu ambao ni 7, soukous na rumba. Si ni kweli? Haya. Tutafocus only on 7 na rumba. Mimi niko hapa kukufunza 7 na rumba peke yake. I'm not a master of soukous, na hata mimi si master wa 7 na mimi si master wa rumba. Ile knowledge kidogo niko nayo ndio mimi nitawapatia. Sisemi mimi ni mnoma, mimi si mnoma. In fact hata mimi najifunza hiyo 7. Hiyo rumba hata mimi bado najifunza. Na get, but nataka tu kushare kwa sababu niko na knowledge, nataka tu kushare kidogo ile kitu nimelearn. Sasa so ukishajua hizo tatu, hii 7 rumba na soukous inachezwa na kitu inaitwa rhythm. Ndio sasa inatuletea hiyo kitu inaitwa rhythm guitar. Sasa Waafrika wenye kutunga hii style, wali come up kwanza na kitu inaitwa, na hiyo kitu inaitwa 7, waka come up tena na kitu inaitwa soukous, waka come up tena na kitu inaitwa rumba, alafu sasa wakatafuta the general term ambayo inaitwa African guitar na kurefer nayo to hiyo kitu. Na bado ndani ya African guitar kuna hizo subgenres ziko mingi. Kuna hii traditional guitar hii yetu ya Kikenya, kuna ma traditional guitar mingi, mkangala, nini za Kiluya, za Kikamba,
All those are African guitar, but zile zinatambulika sana ni 7 soukous na rumba. So are we together up to there? So hizi subgenres tatu zinachezwa na mtindo wa rhythm. Sawa. Tumefika kwa rhythm. Sasa what is rhythm? Rhythm inamaanisha nini? Tena kwa simple terms, rhythm ni sehemu ya gitaa ambayo inatumika kujaza wimbo. Rhythm ni sehemu ya gitaa ambayo inaweza tumika mara mbili, inachezanga role mbili. Sawa. Inatumika ku back up wimbo, inatumika kupea wimbo tune. Sawa. Inatumika ku lead. Uwe na lead nyimbo. Rhythm ni sehemu ya gitaa ambayo ina lead nyimbo. Hiyo ndio inaongozanga nyimbo. Sawa. Unapata saa ile unapata saa ile nyimbo inaimba ama saa ile nyimbo inaanza, rhythm inaanzanga, si ndio? Most of the time ni rhythm inaanzanga. And then saa ile gitaa zingine zimenyamaza, solo na bass zimenyamaza, rhythm bado inaendelea kucheza. Ikifika climax, the rest zinanyamaza, rhythm bado inaendelea kucheza. Tuseme rhythm imenyamaza. Solo hatapata kitu ya kucheza. Ataenda off. Atakuwa anacheza tu madogodhani, ataenda off. Sawa. The same way with the bassist. Bassist anahitaji rhythm, soloist anahitaji rhythm, mwimbaji vocalist anahitaji hiyo rhythm. Bila hiyo rhythm, music is just useless. So rhythm plays a big role in music. Rhythm inachezaga part kubwa sana kwa muziki. Sawa. Umeshaelewa hadi hapo? Tunaenda kwa explanation ya 3. Tumeshachambua rhythm ni nini. Sasa tutaingiza kwa mambo ile serious. Hii rhythm imegawanyika mara 3. Rhythm imegawanyika mara 3. Tuko na first rhythm, tuko na second rhythm, na tuko na third rhythm. The first rhythm is the beginner rhythm. The second rhythm is the intermediate rhythm. The third rhythm is the advanced rhythm. Are we together? So module 1, we are going to focus on the first rhythm. Module 1 is based on only first rhythm. Sawa. This first rhythm, let me just explain everything first, then tutarudi kwa first rhythm. All right? When you go to Congo, hawa Congo najua ni wajanja sana. Congo, 7 inakwanga tu very simple. It's just a very simple thing. But unaweza iona ni kitu ngumu, but it's very simple thing. Most of the time ukienda Congo utapata hiyo 7 wamecheza na first rhythm. That Congo. Ukienda hiyo Congo utapata hiyo 7 wamecheza na first rhythm. Hii first rhythm ina consist of only 3 strings. 3 strings. But design wanacheza nayo, wana improvise na ndio tofauti. But it involves only 3 strings. String number 2, string number 3 and string number 4. Okay? Sawa. String number 2, string number 3 and string number 4. That is first rhythm. Now again, ukienda tu bado hiyo Congo, batoto ba Congo, ukienda tu bado hiyo Congo, unapata ukisikiza mtu kama Franco Luambo Makiadi. Tunaenda kwa rumba. Ukisikiza sasa mtu anaitwa Franco Luambo Makiadi, ukuje usikize Madilu System. Unakuja unapata sasa hii first rhythm imekuja imebadilika, sasa inakuwa vitu zingine, wameongeza vitu zingine ndani kwa hii first rhythm. But ni rhythm tu imetoka kwa first rhythm. Kuna vitu tu wameongeza ndani. Hizo vitu ndo tunaitanga second rhythm. Wakati unasikiza Franco Luambo, wacha nikupe example vizuri.
Let me reduce that volume so that I can loop it well. Oh, baada ya itakuwa imeanza kurecord. Let me do that again. Have you seen? I'm using, that is the first rhythm. That is the first rhythm, alright? So ukisikiza Madilu system ama usikize Franco, they always use, ama they normally use the second rhythm, they add it to the first rhythm to bring out this, ndio ilete hivi. Have you understood? So I told you, if you go back to Congo, utapata wanacheza hiyo first rhythm, but kuna vitu zingine wanaongeza ndani, ambayo hizo vitu wanaongeza ndani inaitwa second rhythm, which we'll cover it on the module 2. Alright? Hivyo ndo hizo rhythms zinaendaga. Hiyo ndo siri. First rhythm, alafu kuna second rhythm. Then there is this third rhythm. And then when you come to Kenya and listen to that band called Le Wanyika, utasikiza sana sana songs zao zote, sana sana sina makosa, utasikiza kuna ka rhythm fulani wametumia. Are you seeing those examples that I'm giving you? Kuna ka rhythm fulani wametumia. Hizi guitarist wengi wajuangi, that is an advanced rhythm called the third rhythm. Alright? It's an advanced rhythm called the third rhythm. It goes like this. Okay? That is an advanced rhythm. This is not a fast rhythm. This is an advanced rhythm. This is a power chord. Alright? This is a power chord. We will get there. We'll get there. Third rhythm is an advanced rhythm, and this rhythm, if you want to know how to play a third rhythm, you must learn the bar chords and the power chords for you to play a third rhythm. Alright? For you to play a second rhythm, you need to learn how to improvise using the first string and the second string, and then combine it with the first rhythm. It's just that simple. Alright? Are you now getting the point? That is how you divide those types of rhythm. Alright guys, so I hope you've learned something from that. Okay? Hiyo ndo siri ya watu. Hiyo ndo siri wanatumia. First rhythm, it's just simple like that. Where is it? Where is that? First rhythm. Then you add now Franco Luambo Makiadi. Add it mpaka na third rhythm.
what I'm saying? So ukishazijua zote hivyo venye mimi nimezijua zote, first rhythm, second rhythm and third rhythm, then sasa uko ready kuwa a good rhythmist. Na hii ndio knowledge yenye most of the guitarists wanalack. Sawa, unapata mtu YouTube anafungua channel, anaanza kucheza 7, unashindwa mtu anacheza 7. Alafu anakuambia 7 inachezwa hivi. Yeye anakuonyesha venye inachezwa, but hajakuonyesha route yake ni gani, inaanzia wapi, ilianzia wapi ndio ifikie hapo mahali anacheza. But mimi nimekupatia explanation yote vile inaanza na mahali nafikia. Sawa sawa. Sasa ndio nikianza kukupatia zile shapes, unajua ni nini ninasema. Okay guys, so that is what I wanted to explain. That is what I wanted to explain in this first lesson of day 1. Alright? Now, one last thing. First rhythm, you use, take note, first rhythm you only use second string, third string, and fourth string. 7 people. How not was 7. But if you want your 7 to be a bit more intermediate, you include the second rhythm, which you use the first rhythm. It's a combination of a first rhythm and a solo to make it a second rhythm. Not the single note solo. It's a double note solo, a 2-note solo. A 2-note solo. Here Franco Luambo Makiadi. The solo that Franco Luambo Makiadi uses, and then he combines it with the upper strings, it's called a second rhythm. Alright? Are we together up to there? Third rhythm, you must learn what we call the power chords and the bar chords to play a third rhythm, but we will get there. First of all, let us start with first rhythm. No, first of all, we are going to start with the first rhythm. I'm going to show you all the 6 shapes that you must know before venturing into any other thing. So guys, I thank you for following up this lesson. Thank you for listening to this lesson. This was just an introduction. So the next lesson, I'm going to show you the first shape, second one, the third one, the fourth one, and the fifth one, and then the 6th one. All right? Thank you guys.